Sasa nikamaliza class 8. Nikakuja Nairobi kutafuta, nilikuwa na B. B minus. Akaniuliza, unataka kazi gani yenye utasikia umeridhika? Nikasema mimi nilikuwa nataka driver. Yeye akaniambia driver itabidi utafute mwajiri. Na siku yenye utafutwa kazi, wewe ni driver. Siku yenye utafutwa kazi, na miaka imeenda, na macho imeisha, utaendesha nini? Ndio nikamwambia, akani mtu akakuja kama advisor, anaitwa, kuna huyu personal assistant. Faruk. Faruk, Kibeti. Faruk akakuja, akaniangalia, akasema, uyuko mtoto yetu, wetu na kupeleka polytechnic. Faruk Kibet alikuja Kenya Polytechnic. Faruk Kibet alikuja Kenya Polytechnic, akaulizia, haikuwa nafasi. Wakatumia title, baba akapiga simu, Ruto akasindilia, Faruk Kibet akanilaingia hapo. Unanipata? Unaona hiyo change? Baba alipiga simu, Faruk, William Ruto akasindilia hiyo maneno, Faruk Kibet. Akakuigiza. Akaambiwa hii majukumu ni yako. Wakalipa nyumba nikaishi miaka 4. Nikienda polytechnic. Nilikuwa naenda polytechnic na Faruk Kibet kila siku ananiambia, hata kama unafanya hii, theory itakusaidia. Tafuta practical. Usifuate attachment ya hao watu. Tafuta kwa mjengo. Faruk Kibet. Unajua kuna watu wenye, kuna vitu mingi watu wengi wamechangia kwa maisha yetu. Being tuko upinzani ama nini. Mimi sijawahi dharau Ruto by the way. Na sijawahi, mimi hata kama na mkosoa, kuna extent mali ninafika. Sababu, amekuwa baba kwangu. Na kuna mali ikifika, ninanyamaza. Sababu, najua huyu mtu Ruto ni nani. Na najua kikasirika, alikuwa na guruma kama simba kwa boma. Mpaka hata hiyo njeri cricket inafanya chiri chiri chiri. Inanyamaza. Wewe unasema nini? Unamfahamu Mheshimiwa Rais? Huyu. Ndio unamfahamu akiwa na hasira na akiwa yuko sawa unamfahamu. Ruto huyu mwenye mnaona hapa maybe ame reform. Akiwa na hasira macho inageuka. Ruto na baba wanafanana. Ndio. Ruto huyu na baba Raila Amolo Odinga. We. Simba. Mimi naona kama kuna furaha hapa wangekuwa bwana kwa pamoja na wanatenda kazi pamoja. Tutuendelee kwanza na story yako kabla hujaje huko. Sasa wakati nimemaliza polytechnic, nikaanza kuingia kwa tender za construction, napata makazi. Hawa wakina Ruto wananiconnect. Faruk Kibet sana sana amenipatia connection. Baba kupitia Fidel Odinga, Mungu ailaze roho ya Fidel Odinga mahali pema peponi. Watu wamekusaidia, usiwahi sahau. Na watu wamekushikilia wakati una nguvu, usiwahi waonyesha mgongo. Sawa kabisa. Kuna rafiki yangu ni adui yangu, lakini hata yeye amenionyesha mbele. Nimeona taa. Nimefanya panda ndege. Hiyo ni story ya siku nyingine. Umepanda ndege. Hey. Ndio eh? Kilichoendelea? Baada ya vile ukaribu wako na familia hii na Mheshimiwa Rais ukaishia vipi mpaka sasa kuwa mtu wa mkosoa? Hapana, hapana. Rais wetu William Ruto anapenda kukosolewa sana. Sahihi. Sana. Sahihi. Ukiingia kwa familia ya William Ruto ukikaa na wao chini awe amesahau kitu, awe alipromise kitu akasahau. Unaweza cheka wakati anakosolewa. Juu. Ametulia, amekaa tu. Anasomewa. Aongei. Alafu ni mtu nikimdescribe ni mtu akuna ile roho yenye inavunjika haraka. Ashiki maneno. Hiyo ndio inasaidia watu hapa Kenya sasa. Huyu Ruto angekuwa kama Gashagwa. Mwenye anashika maneno akuna uchungu ndani yake. Kenya bwana haingekuwa position. Sika kama mahindi.
Kimbikimbi kanyonga. Wale watu wetu wengine wanacheka kama mimi. Nakwambia chenye najua. Mheshimiwa Gashagwa angeiendesha kitu kwa maana dictator au ingewaje? Ka kitu kama hiyo. Unaona huyu bwana Ruto simsifi na sijaama kutoka Azimio kurue kwenda huko. Hakuna rosa ingine ya kulegea ya msamaha. Lakini wenye wamemzunguka William Ruto ndio wanafanya William Ruto amekuwa mtesi wa Wakenya. Bado Kimbikimbi hujanijibu. Ile chain connection wapi ilikatika na ilikuwaje mpaka sasa hauko karibu kule na umezungumzia tu kukosolewa mheshimiwa rais anapenda. Wacha nikwambie kitu. Si ati siko karibu kule. William Ruto na baba Raila Odinga. Kuna kitu kikaa na hao watu chini wawili. Utajua hawa watu wako na hekima. Sana sana baba Raila Odinga akona hekima beyond human being. Raila Odinga ni kama spirit. Unaona? Wako na hekima. Unaona wakati siasa zilianza. 2013 nilikuwa upande ya baba. Kwanza niwacha nikueleze babu yangu alikuwa mfuasi wa Ugingo Dinga. Ni baba yangu akairithi. Baba yangu akaniwachia kama urithi. Unanipata? Unapata kama tangu nianze kuongea Raila Odinga ndiye alionyesha mimi William Ruto. Sawa. Unanipata? Ndio. Lakini kama sio Raila Odinga kuambia Ruto anishike mkono. Ruto anamheshimu baba kama kitu kingine. Ni sawa. Unanisikiza? Kama sio baba kutoka juu kuambia Ruto anishikilie, Ruto angenishikilia. Na hiyo wakati tulikuwa watu wa ODM. Unakumbuka? Ruto ni mwanzilishi wa ODM. Ruto kama ODM. Akaanza chama chake. Na bado alikuwa baba anafuatilia. Umefika na yeye wapi? Sasa hivi anaenda polytechnic. Na ni jinsi mtoto akai kwa boma yao milele. Mimi pia niko na vision zangu. Niko na ndoto zangu chenye wamenifanyia mimi. Mimi kama Kimbikimbi nataka nirudishe mkono na wao wako na pesa siwezi rudishia wao mkono. Nataka legacy yangu yenye Mungu aliweka ndani yangu isaidie watu wengine. Jinsi niliokotwa. Mimi pia niokote watu. Sawa. Unanipata? Nakuelewa. Ndio maana hata sasa hivi ukifuatilia niko na foundation nimeanza inaitwa Kimbikimbi Foundation. Ya kusaidia wale watu wasiojiweza. Naenda jua kali nashika contract nikipata pesa na ileta kwa jamii. Hongera sana. Unaona? Hata yeye anajua huyu shehe. Anajua ameiona kwa internet.